الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد يقول جل وعلا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم آمين ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين قولوا جميعا أستغفر الله أستغفر الله من آدم Mwenyezi Mungu amempa neema nyingi sana. Kiasi ambacho neema hizo zinamjia usiku na mchana lakini baadaye kiyeye binadamu kiudhaifu wake binadamu au kutezewa na sheitani neema hizo huja zikawa ni ada. Hajali tena yeye. Na mfano wa neema hizo ni mwan Adam kuingililiwa na usiku. Hivi sasa tuko katika magharib. Na baada ya kidogo tutaingia katika al-layl. Na Mwenyezi Mungu ameapa, asema wal-layl wawul qasam. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake yuapa kwa atakacho na huwa kuna hikma. Ama mimi na wewe sisi binadamu haturuhusiwi kuapa isipokuwa kwa jina la Allah. Hata kusema wa nabi pia hairuhusiwi. Unaapa kwa jina la Allah. Katika aya tulizozisoma Mwenyezi Mungu asema waja'alna nawmakum subata. Na tukaufanya kulala kwenu ni mapumziko. Wewe na mimi bin Adam twajua kuwa kuna masaa 24. Wakati mzima wa mchana wewe uko macho unafanya kazi tu. Halafu kuna kuja wakati kunaingia usiku huwa huna budi wewe kulala. Hivyo kulala ndugu yangu ni neema tena neema kubwa sana. Sasa tunataka kukumbushana baadhi ya mambo ujue kuwa kulala kule inawezekana kukubadilisha kutoka kwenye ada kuwe ni ibada. Sallu ala rasulillah. Na kabla sijaendelea mwezi wa Rabiul Awwal ndio mwezi aliozaliwa Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kiigizo chema chetu sisi tumepewa na Allah ni cha mtume wetu Muhammad. Hivyo atakana kila alichokifanya kile alichotuamrisha tuwe sisi ni wenye kukifuata. Tunaingia katika kulala wan Adam. Waja'alna nawmakum subata. Tukajalia kulala kwenu ni mapumziko. Waja'alna al-layla libasa. Tukajalia usiku ikawa ni nguo. Nini maana nguo? Waweza wewe kutembea tupu? Huwezi. Hivyo wewe wavaa nguo ili kujistiri, au sivyo? Na Allah ameleta usiku iwe ni stara. Tunafinikwa usiku mzima. Waja'alna an-nahara ma'asha. Na tukaufanya mchana ni wa kuchumia maisha. Mchana ni wakati wa kufanyia kazi. Wewe jiulize kwa usiku mmoja unalala masaa mangapi? Ikiwa wewe ni mvivu kama mimi walala masaa manane, ni kuwa wewe walala one third of your day. That means walala one third of your life, au sivyo? Ikiwa una miaka 45 na ulikuwa wewe walala kila siku masaa manane, ni kuwa miaka 15 ulikuwa unlala. Yatakana tumshukuru Allah, au sivyo? Hivyo mwaonaje ndugu zangu usiku huu ambao Allah ameufanya kuwa ni nguo ni stara, tufanye ni ibada kuli insha Allah. Insha Allah. Tunakwenda kumtembelea Rasulullah. Allahu salaam. Leo nitachelewa kidogo. Najua Balisu kuniangalia. Na basi, sallu ala Rasulullah. Allahu salaam.
kipenzi cha mtume sallallahu alayhi wasallam ni binti yake Fatima. Nani? Fatima az-Zahra. Kiasi ambacho Ummul Mu'minin Aisha sema, ukimwangalia Aisha mpaka anapotembea unajua kuwa ni Rasulullah. Alikuwa akimpenda Fatima ajabu Rasulullah, kiasi ambacho mtume anapokuja kumtembelea Rasulullah, Fatima anapokuja kumtembelea babake ambapo Rasulullah, Rasulullah huinuka. Takhayyal kuwa Rasulullah anainuka kwa ajili ya binti yake, anamwamkua, halafu Rasulullah anaondoka, anampisha binti yake pale alipokuwa anka yeye Rasulullah. Allahu an-nabi. Na vivyo hivyo ikawa ni Fatima akiendewa na Rasulullah, huinuka bibi Fatima, ya Allah ya Rasulullah sallu alayhi. Akampisha babake. Nani Fatima? Fatima ni mke wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wameozeshwa hawa wawili. Sasa nitakapoingia kwenye bedroom set yake, ambayo leo binti anapokuwa yuaolewa vita vikubwa ni bedroom set. Sisi twenda katika kipenzi cha Rasulullah. Nini bedroom set yake? Bedroom set yake ilikuwa ni mkeka. Alikuwa kinalia yeye na Sayyidina Ali, na mchana bedroom set hiyo, mkeka huo ndio huwa sitting room. Sallu ala Rasulillah, ndio hukalia. Mchana wakaa, usiku wakalalia. Nani? Binti ya Rasulullah. Unajua lile jiwe la raundi ambalo mbele la kusagia lile, sijui laitwaje, la kusagia mtama, okay, la kusagia mtama au nini, lile ndilo lilokuwa kitumia Bi Fatima. Amelitumia na yuaponda mpaka vidole vyake, mikono yake imekatika, binti ya Rasulullah sallallahu. Kazi za nyumba sasa zenda zikimshinda, hawezi tena, afanyeje? Akasikia kuwa kumekuja POWs, wale prisoners of war waitwaje, sabi wateka. Akaona, kwa nini nisende kwa babangu nikamwambia nipatie ngapi ya kazi aliyosaidie, au haifai hivi? Akatoka akenda, hakumpata Rasulullah. Akampata Ummul Mu'minin Aisha, akamweleza. Akarudi nyumbani, imefika tena wakati wa usiku, waanza kujinyosha, wameingia kwenye bedroom set yetu tuliyoitaja keka. Wamekaa mara kidogo, anaingia Rasulullah salam, asema tukataka kuinuka sisi. Akawaambia makanakuma, pahala penu kaini hapo hapo. Asema akaingia kati yetu, akanyosha miguu, ikawa tunasikia ubaridi wa miguu yake kwenye vifua vyetu. Sallu ala Rasulullah. Akasema maneno yafuatayo: mwaonaje mimi nikiwapa kitu ambacho ni bora kuliko mfanyikazi, kuliko kijakazi? Utafurahi ama hufurahi? Ni kuoletewa wafanyikazi sasa, au sivyo? Wewe unataka kijakazi mmoja, yuaja Rasulullah kwambia waonaje nikikupa bora? Sema tuambie. Asema mnapokuwa mshajinyosha usiku, mnataka kulala, semeni subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Narudia, semeni mnapokuwa sasa mshajiandaa kulala, subhanallah 33 mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Hii inashinda nyinyi kuwa na mfanyikazi. Sallu ala Rasulillah. Waja'alna nawmakum subata, tukajalia kulala kwenu kuwa ni mapumziko. Sasa tunakwenda kwa Rasulullah tumwangalie yeye alikuwa kilala vipi. Kwanza mtume yuasema, au mtume amekataza mtu kulala baada al-maghrib au kuzungumza zaidi baada al-isha. Sallu ala Rasulillah. Allahu akbar. Huu wakati wa sasa baada al-maghrib mpaka isha, mtume amekataza mtu asilale.
na amekataza gumzo kuendelea baada ya salatu al-isha kuzungumza habari ya pili. Mtu aweza kuambiana watu wakaenda wakaangalia mpira mkali, timu wanayoiunga mkono wakakaa tu hours zikafungwa. Wewe waangalia timu, one and a half hours na timu hiyo hiyo ambayo iunga mkono ikafungwa. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Aulizwa Aisha alikuwa akilala vipi, akasema analala usiku wa mwanzo, yani baada ya salatu al-isha hakawi walala. Rasulullah anapokwenda sasa, anapokuwa katika hiyo bedroom set yake, waonaje kumsalia Rasulullah? Nao ni mkeka, ndugu yangu. Siku hiyo ameulalia Rasulullah, mara amekuja Saidina Umar akiinuka akaziona alama za mkeka kwenye mgongo wa Rasulullah, analia. Analia Saidina Umar, anamwambia ya Rasulullah, wewe ni mtume Mwenyezi Mungu, walala chini ambapo wafalme wa Kaisar wanadalia vitamba vitanda vya dhahabu. Amwambia waonaje ya Umar, kuwa wao wakiwa na dunia na sisi tukiwa na akhira. Hadha huwa Rasulullah. Sasa mtume yuko kwenye kitanda chake. Kitu cha kwanza, ndugu yangu, inatakikana ukienda kulala ulale kwa kutawadha, kuna inshallah. Ulale na udhu. Na ikiwezekana kwa ambaye ni mvivu kama mimi, aswali witri. Mtume alikuwa akiswali witri wapi? Nyumbani. Kwa yule ambaye afikiria kuwa mimi sitoamka kwa kiyamu layl, aiswali kabisa. Lakini pale anapokuwa sasa ashaswali witri nyumbani, kitu cha kwanza lazima alete tauba. Alete nini? Atubie kwa Allah, kwa sababu inawezekana ikawa ule ni usingizi wa mwisho. Ndugu yangu, kila siku wewe unakufa temporarily, unalala huwa umekufa wewe muakkat, halafu inainuka kama ambao kuambia kiyama kinainuka, lakini itakuja siku utalala hutoamka tena. Ndugu yangu, hivyo jalia kuwa wewe waleta tauba kabla hujafanyaje, kabla hujalala unatumia kwa Allah. Inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu huikunjua mikono yake usiku ili atubie yule aliyekosa kufanya madhambi mchana. Unatubia halafu unapanda kwenye kitanda chako, unakunja hii mikono yako, viganja vyako, unaanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Unasoma kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas mara tatu. Lakini ukishamaliza kul a'udhu birabbin nas unavuvia, halafu unaanza unasemaje Kiswahili, kujipangusa mwili. Unaanza kutoka kichwani, unajipangusa mwili mzima, halafu unarudia mara ya pili, halafu unarudia tena mara ya tatu. Unafanya mara tatu, unajinyosha upande wa kulia. Rasulullah alikuwa akilala analala upande wa kulia. Na nini mtu wa Rasulullah? Mtu wa Rasulullah mara nyingi ulikuwa ni mkono wake wa kulia alikuwa akimlalia Rasulullah. Hivyo ukilala, ikiwa huna mtu, pia unaweka na mkono wako. Hata kama una mtu, lakini unafanya kwa ajili wa muujiza nani? Wa muujiza Rasulullah. Halafu ziko ad'iya na adhkar za kulala, tazieleza siku nyingine zitakazokuja. Wakati umekuwa ni mrefu, naona macho ya watu yanaanza kuniangalia bila kuniambia bwana, tutakupeleka. Aiyo, sisi bwana twamuomba Allah ajalie.